kwa sababu tunataka tukamilishe hizo zimekamilika, tukikamilisha wananchi wanaingia ndani. Tukikamilisha wananchi wanaingia ndani. Ndio tuhakikisha kwamba hii Nairobi vile nilisema. Sasa tuko na housing fund ambayo itatusaidia sasa kusukuma hii kazi Kenya mzima. Sinyi kazi yenu mnataka kazi? Na mupate nyumba kama hii mahali unaweza kulipa 3,000, 4,000 ukue na nyumba yako, sio ya rent ama namna gani? So ndio nimeambia wadosi, jameni, tukue wangwana. Wale wametupigia kura ni hawa na hawana kazi. Sasa mimi nikiambiwa nikatwe shilingi 1.5% ndio huyu jamaa mwenye amenipigia kura apate kazi, iko makosa? Ndio huyu jamaa ambaye ametupigia kura pia awe na nyumba ya shilingi 3,000 iwe yake baada ya 15-20 years, iko makosa? Nimeambia wadosi, tulizeni boli. Kenya ni yetu sisi zote, na tutashughulika mpaka kila mtu akue na kipande na sehemu ya taifa letu la Kenya. Tumeelewana? Ama mnatakaje nyinyi watu wa Mkuru hapa? Eh? Si hapo ndio mnataka tupange? That's what we want. Tuhakikishe ya kwamba tunatengeneza Kenya ambayo kila Mkenya atajivunia.